Wimbo mpya kutoka studio zetu za kurekodia nyimbo za Radio Waumini 88.3 FM ukiletewa na producer mwenyewe Peter Kim. Wimbo jitu na ino tamsifu Mungu wenu na sauti za tuturi tamsifu Mungu wenu. Furaha tele kuingia nyumbani mwake Bwana. Bila shaka ni wimbo mwafaka ambao tumeletewa na mwenzetu hapa bana anajulikana kama Helen Mwangi. Wimbo unasema tumejawa na furaha.
ni baadhi ya waibaji ambao wameweza kutembelea ndani ya kituo chetu hapa Radio Waumini katika studio zetu za kurekodia nyimbo, wakarekodi nyimbo zao tofauti tofauti. Bila shaka ni kipindi ukipendacho, kipindi cha wibo mpya. Nyuma ya kipaza sauti sio mwingine ila ni producer mwenyewe Peter Kena. Leo ikiwa ni siku ambayo sio ya furaha sana kwetu sisi ndugu msikilizaji, manake kuna habari ambayo nimeletewa naye Captain G, nimeona ameituma kwa mitandao, na kwa sababu imebidi ni mtafute, manake hii habari imenichanganya, imenitia hofu. Captain G, yes, kuhusu Father Joseph Kamamia, wewe ndio umeniletea hiyo habari, kunaendaje? Ni ajabu sana, tunasikitika na tunaumia sana kwa sababu ya kuweza kupiwa na butua ama pumbuazi kwa sad news ambayo tumeweza kupokea mchana huu wa leo kuhusu tukio ambalo lilitokea asubuhi kwenye ajali ya barabarani, kwamba Father Joseph Kamamia, yule tunajua mwanamuziki na ni padri, ameweza kutuacha. Naam, ni habari za kusikitisha. Nakumbuka kwamba aliweza kuingia kwenye studio zetu hapa Radio Waumini tarehe 15 mwezi wa 5, bila shaka ni miezi miwili iliyopita, na akarekodi vibao viwili. Kumbuka ukimwekea sauti ya bass na alikuwa amechangamuka, tungeweza kujua kwamba mambo kama haya yanaweza tokelezea siku ya leo. Ni kweli kwamba kifo kikitokea akipishi odi, ni jambo ambalo tukipata habari hiyo unashtuka kwamba uamini. Yani nisikia ujumbe huo nikawa ni kama natetemeka. Nikikumbuka vile alivyo mcheshi, mbaya, nazungumza, nacheka pale. Nakumbuka kwenye mike alikuwa ananiambia, "Captain, hiyo base nataka iende hivi." I feel so sad kwamba father tena yupo pamoja nasi, ambaye ni supporter mkubwa wa Radio Waumini Recording Studio. Naam, tukiendelea ndugu msikilizaji, ningetaka nikuchezee wimbo wake Father Joseph Kamamia, ambaye alikuwa ni parish priest wa Kariko Parish kule the Archdiocese of Nyeri. Very good. Wimbo ambao ningetaka kukuchezea ndugu msikilizaji unasema Areke Gayarie. Maana yake ni kusema wacha Mungu anene. Donge hotana no wagira donge ravimo no wagira donge barario leke gayaria endesio de no wagira donge hotana no wagira donge ravimo no wagira donge barario leke gayaria endesio de Ndo mweka muna Kweho kaga gai motobi Tokera kweho kaga anduave Reke gaya ya endisyo the No way gira ndoge hotana No way gira ndoge rahimo No way gira ndoge ambarario Ya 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 desio te Dahudi moreidi wambori moreidi wa Monegero kamaki Reke gayaria endesio te No way gira ndoge hotana No way gira ndoge rahimo No way gira ndoge ambarario Reke gayaria endesio te Sara motumia mokoro Mwambararirie Ake moe mwana Isaka Reke gayaria endesio the No way gira ndoge hotana No way gira
ndoge radimo no waigira ndoge mbaradio rekenga ya vyehebesiote Ona kushambio kushambio otire yulaga tandike otigaire hane ngoke reke gayarie ndishote no way nira ndoge hotana no way nira ndoge radimo no way nira ndoge mbarario reke gayarie ndishote No way did I don't get hot enough. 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 Anajulikana kama Reverend Father Joseph Kamamia ambaye amekuwa parish priest pale Kariko Parish Archdiocese of Nyeri. Bila shaka tumepata ujumbe ya kwamba ameweza kutuacha kutokana na ajali barabarani. Sisi wenyewe tuliweza kusaidiana naye katika huduma ya uibaji. Hivi majuzi tu tukiwa hapa na Captain G ambapo tulikuwa tunapika pika nyimbo zake na nimeweza kukuchezea huu wimbo ambao aliweza kurekodi hapa katika studio zetu za kurekodia nyimbo, wimbo ambao unasema rekega yaliye. Pale pale pia aliweza kurekodi wimbo mwingine akamwimbia mama yake. Ujumbe katika huo wimbo unasema mama ubarikiwe, mami uradhimu. Captain G, unakumbuka vizuri sana huyu father tukiwa naye katika studio. Na kando na huduma yake ya kuwa padre, inaonekana yeye pia alikuwa ametilia maanani sana sana hiki kipawa chake cha uibaji. Si kweli? Ni kweli kabisa, kwa sababu mara nyingi sisi tumezoea kuona mapadri katika altari wakitoa homilia, na baadhi ya wale ambao wamebarikiwa na kipaji cha uimbaji basi wanajitokeza wazi wazi na kuweza kudhihirisha uwezo ule ambao Mungu ametia ndani mwao kwa njia ya uimbaji. Ndio hii Father Kamamia alikuwa nayo katika uimbaji, na akaja kwenye studio zetu akarekodi muziki safi unavyosikia, na ni sauti yake mwenyewe. Sisi kile tulifanya tu ni kuweka backup kama pale kwa bass na kule kwenye tena na sauti nyingine. Na nashukuru sana na wale wote ambao walishirikiana pamoja naye. Japo sasa tunaomboleza, tunazidi kuiombea roho yake kwamba Mungu ampokee kwake mbinguni, kwa sababu alijitolea kuwa padri kuwani wa Mungu kumtumikia, na vivyo hivyo akawa pia muimbaji, kwamba anapokuhubiria pia anakuimbia, kwa sababu pia katika sala wanavyosema Mtakatifu Agostino kwamba katika uimbaji unasali mara mbili. Kwa hivyo padri alikuwa akifanya huduma kuu katika kanisa. Ni hivyo hivyo basi tumempoteza Father Joseph Kamamia kutoka Archdiocese of Nyeri, na tunamshukuru pia Helen kwa sababu ya kumuongoza na kumleta katika studio. Helen Mwangi ambaye ni muimbaji wetu pia, ambaye niliweza kukuchezea wimbo ambao uliweza kutanguliza kipindi hiki. Bila shaka tunasema rest in peace Father Joseph Kamamia. Tunaamini ya kwamba umeweza kuungana na malaika huko mbinguni na kujoin ile kwaya ambayo inajulikana kama Angelic Choir. Na unakumbuka katika huo wimbo wa Helen father alikuwa ameweka tena eh? Yeye pia anaweka backup. Yeah, alikuwa ni mwimbaji hodari ambaye anaelewa muziki vilivyo. Wacha nikuchezee huu wimbo ambao unasema Mami Uradhimu.
ya Urora dimo na miaka menge Menoga ne kena kete Mamaito Kuraro na goti hagyo Goti hagyo Gayage ko igwe redha Mamaito Na ako honye za kurekodia nyimbo za Radio Waumini 88.3 FM. Nu
Unazidi kutegea Radio Womini 88.3 FM. Jina langu najulikana kama Peter King, producer mwenyewe. Nazidi kukuletea zile nyimbo ambazo tumeweza kuzirekodi ndani ya studio zetu hapa Radio Womini. Wakitoweka hewani, wanajulikana kama wanakwaya wa Tharaka Nithi University katika album yao ya pili. Naam, hawa wanakwaya waliweza kuingia ndani ya studio zetu na kurekodi nyimbo nane zikiwemo pale Hima Hima, Karibuni Tharaka Mtakatifu, Neno Ninakushukuru, Tupeane Amani, Tutoe Sadaka na Utukufu. Kwa sasa hebu nikukaribishe kwa huu wimbo ambao uko na ujumbe wa kutukaribisha Tharaka University. Karibuni Tharaka. Sama para mata batunaza, asomo ya endelea bila
za Radio Waumini. Yeah!
anajulikana kama St. Joseph Umoja Christian Choir kutoka pale Machakos. Bila shaka wako chini ya uongozi wake mtumishi wa Mungu anajulikana kama Joseph Nzau. Albamu yao hiyo imembeba nyimbo otisa zikiwemo pale Sikukuu, Heri Wenye Moyo Safi, Tusherehekee ndio wimbo ambao tumeweza kucheza, Pigeni Tarubeta, Neno Lako, Kusanyiko Takatifu, Pasaka Jifanyie Tarubeta, na Hii Ndio Siku. Bila shaka ningetaka tupate huu wimbo ambao unasema Pigeni Tarubeta, wa hawa wanakwaya wa St. Joseph Moja Christian Choir Madhunya pale Machakos. Tumshukuru,
Bwana kwa kuwa ni mwema kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Pigeni tarumbeta, imbeni, shukuruni Bwana kwa nyimbo na vinanda. Tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. St. Joseph, umoja Christian Choir, Madhunya kutoka sehemu za Machakos, ambao wanakaribia kutufungia kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha wimbo mpya. Bila shaka sina la ziada ila kukushukuru ndugu msikilizaji kwa sababu ya kutenga muda wako na kuwa pamoja nami. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki tu. Na wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shukrani. Bwana uilinde nafsi yangu.
Tujishughulishi na yo mambo makuu yaliyo ya maajabu kwangu. Tujishughulishi na yo mambo. We're tuned to Radio Walmini 88.3 FM.